Mambo vipi, kumbuka kwamba this is CJ Peter 254 na bado tuko mtaani tunaulizana bwana. Kuna swali, kuna hii kitu ambayo inaendelea kuenenea bwana. Kwa nini mume na mume waoane? Na kwa nini mtoto wa kike na mtoto wa kike waoane? Nipo hapa na dadangu. Bwana dada, mambo vipi? Poa sana. Naam, uko fresh kabisa. Na kuona smile sana. Kwema lakini bwana? Kwema. Naam bwana, mimi nina swali ambayo ningependa tuulizane. Kwa nini mtoto wa kiume na mtoto wa kiume? Na kwa nini mtoto wa kike na mtoto wa kike wanafanya mapenzi? Kwa nini? Kwanza ladies and ladies wakifanya mapenzi, kuna mtu mingi utapata kama mimba, heartbreaks. Kwanza ukidate mwanaume ataku heartbreak, atakuwa na many ladies. I feel like how come to but you can date your same gender, like tapa. Serious ya kucheat. Pia utapata ball. Utakuwa safe. Yo, pengine mimi najua ya kwamba pengine mimi nikidate mtoto wa kike, najua kuna ule utamu wanapata, ule utamu ambao Allah mwenyewe alituwekea. Sisi kama mtoto wa kiume tukidate mtoto wa kike tunapata ule utamu. Yaani tunapoingiliana pale ambapo mimi na yeye tunapoingiliana, kuna ka utamu wako pale. Je, mtoto wa kike na mtoto wa kike watapata utamu gani na hao wenyewe eh ni flati kwa flati? Kuna vitu mingi zenye watu hutumia. Naam. Kuna pipes. Kuna cucumbers. Kuna even vidole. Oh, noma sana. Unasema pia kuna vitu ambao watu wanatumia. Kuna kitu kama pipes, kuna vitu kama cucumber. Kuna paka kidole cha kati, sio? Sasa kwa nini kidole cha kati? Kwa nini usichukue jamaa mwenyewe huyu jamaa wa chini akufanyie kazi? Wewe uende utafute pipes, uende utafute nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini lakini? Kwa nini yani? Swali ni kwa nini? Sitaki mimba za mapema. Hataki heartbreaks na wanaume. Hebu kwanza umeniambia unaitwa nani? Mimi nataka tu jina lako. Naitwa Skyla. Skyla. Yeah. Wow! Anaitwa Skyla huyu na anasema mapenzi ya mume na mume, mke na mke yako chonjo. Kwa sababu gani? Hawataki mimba za mapema na pia hawataki mambo mengine, heri hata watumie kidole cha kati ama cucumber kufanya mambo, lakini pia hawataki ugonjwa. Until next time, CJ Peter 254.